kapana, hawezi kuvunja. Ile banda la milimita 16 na chini ni mikondo ya zege. Na tumelijenga kwa mujibu wa vipimo kutoka University of Dar es Salaam. Kwa taarifa yako mheshimiwa, tunashirikiana vizuri sana na Zoology Department University of Dar es Salaam katika. Hapa wanakula nini? Nyama, hapa nyama safi tu kila siku, kila mmoja anataka kilo 19 kwa kila baada ya kilo 19. Kilo 19. Hapo nijaribu kumpa huyo nyama. Wanne ni wakubwa, watatu wamezaliwa hapa. Actually wanne wameshazaliwa hapa tangu kuanza kuzalisha simba. Sasa hapa tumeshazaliwa mbali. Makofi. Huyu ndio simba wetu wa mwanzo tumepewa na serikali. Simba huyu tumepewa na serikali yetu tukufu. Huyu zaidi ana miaka zaidi ya 28. Lakini hapa tangu afike hapa ana miaka 12. Kwa hivyo sasa ni mzee, hawezi kupanda, hawezi kufanya lolote, ni kupumzika na kula nyama. Anampa nini? Kwa sababu bila kuwekwa na jike huko anafanya fujo sana. Anataka lazima na yeye akae na mmoja hapo. Hili ni moja katika tatizo letu. Tunaomba wizara itusaidie kutuletea majike. Wapo wengi sana porini. Ana kutaka wewe. Amechukua sana. Yellow baboon wapo wengi sana. Kwa hivyo hapa utawa